siku wanajua saa hiyo. Na sasa nani anakuambia aje? Hii jeshi ni mto gani inaenda kukirimia? Sasa hii ni ya nne. Hii inakuja ni ya tano. Hii ni bazi ya tano. Hii inakuja. Ala? Hii ni kulani ya vijana wa zilete kazia. Na nini? Hata saa hii. Ni kweli. Guys are breaking into the Uhuru Shamba upper bypass. The Mungiki guys have been dropped upper bypass, I don't know, by politicians. Ni wengi sana. They are breaking into northern, north gate rather. Nayu? Mwe pazana. Na mia prani ni kuri. Tuwe duwe kani ya tikari. Na kuwa duonaga. Ni kuri ya do town. Anita. Ni kutuwa wate town. Kune watupa kando. So, ukuja maandamano yako ukuja kujana. Tete hawa maenda vita wala nini. Ni kuondoa wate town. Lani zote watu wate, vijano wate hydros yote wametolewa. Wote wako yuki. Ndai kwa purani, ya madhiri kali. Ndai kwa ningine inaitua noma sana. Ezi ya vijana wote ni haido. Ona kayole na ugo. Kama vijana wote ni haido, munga wafanya nini? Kuchukue ni perekeni kwa muto, tokuwe ni takataka. Sinajua una pesa, unalipo anjioni. Hawezi kukwari kwa na maandamano hapa, unatoka na miyadea kwa tano. Wameenda kayole uko kwa muto. Wote vijana wote saizi ya kuna tauni. Na siyo hapa peki yake, ni kila pahali. Kila pahali yete vijana wote.